Haya. Watu wa Meru community Tharaka na Embu, amjaboni. Yangu ni kidogo sana, sitaki kuongea sababu tumetembea zaidi. Nikusema mheshimiwa Prime Minister, leo roho yangu imefurahia sana kwa sababu nilikuwa zamani nikizunguka na wewe hapa nikiwa kijana mwaka 1990 na 1991 1992 tukaenda mpaka nikawa MP wa ODM. Yangu ni nasikia roho yangu imeridhika kwa sababu yule baba yangu Maronza ambaye ameongea pale huwa kila wakati mnanituma kwake nyumbani na ninaenda kumuona nyumbani kitumwa na mzee. Nataka kuambia watu wa Meru community na Embu. Na ninjibu tu jibu moja ya mamao. Ya kwamba Uhuru Kenyatta kukataa kupatia wa Meru na wa Tharaka na wa Embu barabara. Ni wale ambao viongozi tuliowachagua. Walipokwenda kule mbunge walijipanga na ile kampu nyingine ambaye haina uwezo wote wa kupeana. Sasa yule Uhuru Kenyatta akaona kwa sababu hawa wamekataa kuya karibu na mimi, na mtoto akikataa maziwa anasiliwa na kufa. Kitu kilioko wamekataa kuka karibu na rais. Ndivyo yeye alisema haizuru, wacha nifanye kazi na wale ambao wananisikiza kama kina Maoka Maole na grupu nyingine kile kama kina Mporo Mtu Aburi na kina Munya. Kwa saizi kwa mheshimiwa Prime Minister, mimi ninaomba hobi moja. Kwa sababu hapa katika Tharaka Nithi na Meru community na kule Embu viongozi wako hapa ambaye wanaenda kusikilia viti vikuu vikuu za ma MPs, ma MCS na magovernors na ma senators. Na kwa sababu wako hapa kwenda kureplace wale. Nenda ukae chini ya rais, mwambie eti ya kwamba barabara ya Mau Mau lazima kanyange Embu, Tharaka na Meru ndio sisi tufurahie. Ndio wale nao wakija kwa ndebe wakati wa 2022 tuambia kwamba ilo ndebe mnaingia iko na moto. Hata mukilia, hata mukiinuka, kinyewa kwa wakoi, kinyewa kwa wakara, no! Wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani, mheshimiwa Prime Minister, mimi nasema kwamba serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, siongei yangu mimi naongea ya Uhuru Kenyatta. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ni serikali tamu. Na ni serikali ambaye, kwa sababu kiongozi mwenyewe, akona roho ya kusamehe. Ukimwangalia mwaka 2013 mpaka 2017 serikali ilikuwa ni nusu mkati 50-50. Yule ndugu yetu alikuwa na 50 yake, Uhuru alikuwa na 50 yake. 50 ya Uhuru Kenyatta alichukua akapeana Mombasa kwa Mbalala. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Munya. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Professor Kobia. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Wamalo kule kwa Waluya. Ingine akapeana kwa kina Tobiko kule Kajiando. Na viti mingi tukapewa hata mapies tukapewa katika area yetu ya Tharaka. Wasaisi yule mwingine alipochukua zake ilikuwa ni Rotish, ilikuwa ni Kifkoneli, ilikuwa na Karenda, ilikuwa ni Ngengenge, ilikuwa na Nganganga, ilikuwa. Sasa sisi tunasema kwamba tuataka serikali ambaye haina ukabila yoyote, serikali ambaye itaunganisha ningere mpeni mbiko mulolo ya ndu wetu, serikali ambaye itaunganisha wa Kenya ikiongozwa na mheshimiwa rais wetu hapa ambaye nakuja kesho. Nasema kwamba sisi hakuna kitu ambaye tumenyang'anywa na Uhuru. Asa niongee mambo ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi mwaka 2013 mpaka 2017 tulipewa kiti kubwa ambaye ilikuwa imeandika watoto 12 ambaye ni majority leader wa Senate Kithure Kindiki. Ikaenda hivyo tukapiga kura mwaka 2017. Kupiga 2017 wakapinduka Kithure Kindiki wakapatia Mukalijin Murkomen. Haikupewa Mkikuyu, haikupewa Mmeru, haikupewa Mluo, haikupewa Mkamba, ikapewa Mukalijin. Tukafika tukaenda hivyo baadaye tukidhani ya kwamba wataruhuniza mkono wakapatia tena wakanyang'anya Kithure Kindiki ile ambayo ilikuwa ni ndogo wakapatia mwanamke anaitwa Kamaka anaitwa Kamar. Kamari si Mmeru, si Mkikuyu, si Mkamba, si Mluo,
ni mkalejin. Sisi tumetoseka kutawaliwa bibaya na wakoloni wa Afrika, ngosi nyeuzi inafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti na mawe ndio wasisikie njaa sana. Wakati umefika bendera, wakati umefika, wakati umefika bendera ya Mwafrika isimame. Wakati umefika bendera ya Mkenya isimame. Wakati umefika sisi tusikizane, tuwe kitu kimoja ndio tuweze kwenda pamoja. Mheshimiwa Prime Minister, mimi nikiwa mporo mtwabori ambaye ni pate linda wa chama inaitwa National Ordinary People Empowerment Union. Na opeo, hiyo ni chama itakusupport na yule mtu atasaza na wewe. Hata akilia, hata akilala. No! Na tunasema kwamba mheshimiwa rais, kwa sababu mko na Peter Munya ambaye hana mtoto wa mgongo wala tumbo, na kuomba kama inawezekana kulingana ile taarifa ilitolewa na wasiwa Njoro Ncheke, ukimsikilia hata mimi mpono mtabori nitafurahia. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awanakanie, na nitarudi Tharaka Nithi tena. Na ofisi yetu ya chama na opeo ndi quarters iko pale kwa Mburango ambaye mwanabiashara mazuri first floor. Mkitaka kuja hapo mnaona mporo. Na tunasema kwamba harambe unasema opeo. Harambe na opeo. Bwenjaro harambe na opeo. Hata akilia na opeo. Mwizi wa mahindi na opeo. Mwizi wa ng'ombe na opeo. Mwizi wa ndamu na opeo. Mwizi wa barabara na opeo. Mwizi wa bidhi yetu na opeo. Thank you so much. Asanteni sana.